Ibrahim Kamau atakuwa mwathiriwa wa kwanza kuzikwa wa maafa ya hivi punde ya maandamano ya kupinga ushuru. Ibrahim amezikwa katika makaburi ya Kariakoo jijini Nairobi. Kijana huyu wa umri wa miaka 19 ni mmoja wa wale waliofariki katika majengo ya bunge waandamanaji walipovamia bunge. Mwanahabari Francis Ontomo anasimulizi zaidi. Jumanne mwendo wa saa 9 na ushei waandamanaji wakavamia bunge la Kenya. Katika historia ya taifa hili ikawa taswira ambayo haijawahi kuonekana. Milio ya risasi ikasikika na pale ilipotulia maafa yakaanza kunakiliwa. Ibrahim Kamau alikuwa mmoja wa wale walioangushwa kwa mtutu wa bunduki ya lasiri hiyo. Nilikutana na mamake Edith Wanjiko ambaye hadi wa leo haamini kuwa hata wahi kumuona mwana wake aliyempenda kwa dhati. Alikuwa nanga mambo mingi. Jota nilikuwa tumemwambia alikuwa anaenda driving tumtafutie Uber ya kufanya nao kazi, ache na maneno na pikipiki. So mimi kwangu imenihat sana sababu sikutarajia kitu kama hiyo. Babake vile vile ameacho kukata tamaa. Iweje unaua mtoto wa miaka 19? Hakuna mbinu ingine serikali lishindwa kutumia kufanya kuzuia hiyo mambo. Rais wetu ametukosea sana. Don't kill our children. Don't kill our children. Video hii ya mwanagenzi iliyonasa tukio hili lilipofanyika inaonesha mbunge mmoja wa kike akiwa rai maafisa wa usalama kutowapiga risasi vijana walioingia bungeni. Lakini kilio chake kiliambulia patupu. Don't kill our children. Don't kill our children. Masahibu wa Ibrahim walimjua tu kama Ibra, wakimtaja kuwa kijana mpole na aliyependa na kuheshimu jamaa zake. Ibra alikuwa ni mtu mwenye akona bidii, mtu alikuwa anajituma. Yeye mwenyewe kwanza kwa grupu yetu alikuwa kwanza anatoa advice ni aje nini mavijana tuacheni mambo mingi unapata. Jumatano Rais wa Kenya William Ruto alisema kuwa watu 6 walikuwa wamepoteza maisha yao kutokana na machafuko haya. Kauli inayopingwa vikali na baadhi ya mashirika ya kijamii. I can confirm to the country and to everyone out there that the number of those dead are not just 6. 6 by any means is I would say not even respecting those that have actually died. Just here at the morgue alone, we have more than 6 bodies. We've just confirmed that. Ibrahim atazikwa hapo kesho katika makaburi ya Kariakoo kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Chumba cha kuhifadhi maiti cha City kimenakili wafu 7 kufikia sasa walioletwa wakiwa na majeraha ya risasi. Familia kutoka tabaka mbalimbali zimefika eneo hili katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City ili kutambua miili ya wapendwa wao au kufuatilia shughuli ya upasuaji wa mili. La kusajabisha hata zaidi ni kuwa kuna baadhi ya mili ambayo bado haijatambuliwa. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi. Na Ibrahim anapotarajiwa kuzikwa hapo kesho tuna